guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakisha una subscribe hapo chini, una like na kushare. Au sio guys? Anyway, maana niliwaahidi kwamba kila nitakapokuwa napata chance yoyote au fursa yoyote naisikia, nitakuwa nawaletea hapa hapa kwenye channel yangu. Yes guys. Na kwa wale mnanitumia message Instagram, mama Franjo, kuna nafasi gani nyingine, kuna fursa gani nyingine? Jamani, naomba mnivumilie. Nitakapopata fursa yoyote ili nitawaletea hapa hapa kwenye channel yangu. Yaani sehemu ya wewe kuweza kuconnect na mimi kwa urahisi ni hapa kwenye channel yangu. Hakikisha umesubscribe na hiyo kengele hapo umeibonyeza kusudi kama nikiweka tu video unajua nini kinaendelea. Au sio guys? Anyway. Leo basi nina habari nzuri sana kwa sababu kama mnavyojua siku zote mnaniambiaga mnataka kazi za watu ambao hawajasoma. Kwa sababu mnasema mama Franjo unaleta sana habari za watu waliosoma. Sisi hatuna degree, hatuna masters, hatuna PhD, hatuna elimu yoyote, ndio tunataka na sisi fursa. Kama nilivyosema basi, na leo basi nawaletea fursa nyingine na hii ni kutoka nchi ya UK. Yeah! Yes guys. Habari nzuri ni kwamba muda mwingi wanasema guys, mwa mnapenda kutumia muda wenu kwenye Google. Yaani kwenye Google mnaweza mkapata, yaani wewe hata kama hujasoma kwenye Google unaweza kupata chance ambayo unasema, "He? Kumbe mimi naweza nikafanya, mimi sijasoma, lakini naweza kufanya hiki na hiki na hiki." Yes guys. Anyway, nisipoteze muda, twende moja kwa moja kwenye video yetu ya basi ya leo. Hujasoma ni fursa gani unaweza kupata UK? Fursa ambazo unaweza kupata ni kazi za kujitolea. Yes guys. Kama ilivyokuwa kwa Ujerumani na kwa wale watu ambao mnapenda kuja Ujerumani kama hujasoma, basi angalia video yangu nyingine, nitaweka linki yake nafikiri hapa waba au chini. Nitaweka linki ambayo mtu utaweza kuangalia kama unataka kuja Ujerumani na vigezo vyake. So leo twende basi moja kwa moja, vigezo gani unahitaji kuwa navyo ili kufanya kazi au kupata nafasi hiyo ya kazi nchini UK au sio United Kingdom au sio au Uingereza au sio guys. Twende basi tukaanisheni au vigezo vya kuweza kupata kazi itategemea na wewe utakuwa umeamua uapply kwenye shirika gani. Maana kuna makampuni mengi, lakini hapo chini nitawekeni baadhi ya website ambazo unaweza kutafuta hizo kazi za kuvolunteer wewe mwenyewe kutumia kupitia mitandao mikubwa ya kutafuta kazi za kuvolunteer duniani, mfano kama LinkedIn nitaiweka hapo chini nitaandika. Kianza na vigezo, itategemea kwamba wewe una apply kutumia kampuni gani. Maana makampuni yako mengi sana, kama ninavyomwambia unachotakiwa mtu ni kutulia na kutumia Google yako vizuri, kama ni kwenye simu au kwenye kompyuta. Kuna watu mna mitandao, mna Google masaa yote, lakini amuitumii. Nyinyi mnachotaka ni kwamba mtu awaletee kitu moja kwa moja, hiki hapa ndio mnachotaka ndugu zangu wa Tanzania. Huo ndio kweli. Yaani mtu unaweza ukampa kila kitu lakini bado anakuambia mafanyo uweze kunifanyia. Come on guys. Kila siku unasema kwenye Google unapata kila kitu. Anyway guys. So nitawekeni hapo mitandao mikubwa ambayo unaweza kutafuta hizo kazi za kuvolunteer, lakini nitaweka pia linki ya baadhi ya kazi za kuvolunteer moja kwa moja linki zake ambazo unaenda kuapply. Yes guys. So vigezo vitatofautiana, lakini hii mimi ambayo nimeiona mimi moja kwa moja linki yake ambayo nitawekeni nyinyi hapo chini, hii hapa vigezo vyake. Uhitaji uwe na degree kama nilivyosema, uhitaji uwe na elimu yoyote. Unachohitaji kujua tu ni kuongea Kiingereza kwa sababu UK wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo lazima unavyo apply hii kazi uwe unajua Kiingereza kujieleza, na wamesema hawategemei mtu unajua ile sana, hapana, unajua kwa sababu wewe uishi Uingereza, kwa hiyo Kiingereza chako hakito kwa ile perfect, lakini ujue Kiingereza. Na ukisha apply kuna fomu hapo nitaziweka linki moja kwa moja, utaenda utazijaza. Ukishamaliza kila kitu, kuna document utazitaji nitazielezea hapa, lakini ukisha apply watataka wafanye interview na wewe, kukufanyia interview kwa kupitia Skype video, waone ni wewe unaongea naye. Lakini pia wanapofanya interview na wewe watapia control kwenye sehemu uliopo, je amna mtu anayekusaidia kuongea au kujibu maswali. Hivyo ndio vigezo vyao vikubwa. Lakini kigezo kingine, uwe na ni mtu unataka kujifunza zaidi, kwa sababu utakapokuwa pale utakuwa unafanya kazi na wenzio wametoka nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo uwe mtu ambaye unataka kujifunza zaidi, unaona. Lakini pia uwe unapenda kufanya kazi na watu, kwa sababu wao wanafanya hizo kazi za volunteer kwenye, kama nilivyosema, kwenye section mbalimbali. Inaweza kawa na watoto wenye matatizo mbalimbali, au inaweza kawa wazee, au inaweza kawa wanafunzi, unaona. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi direct na watu. Kwa maana hiyo uwe mtu ambaye unapenda kufanya kazi na watu. Yes guys. Au ukiacha hiyo, kuna vigezo vingine. Kitu kingine, sio vigezo, kitu kingine utakachohitaji ni polisi
clearance form, lazima uende polisi kuna barua upewe kutoka polisi kwamba huyu mtu hana kesi yoyote bla bla bla, lakini iwe wame translate kwa Kiingereza kwa sababu nchi unapeleka ni Uingereza. Mfano kama ingekuwa Ujerumani wangekuambia utranslate hivyo vitu, sio utranslate wewe, kuna matranslator wale unawalipa kabisa kila sehemu kama ni Tanzania hivyo. Kwa hiyo unaenda una translate kwa ziwe hizo barua kwa Kiingereza. Naona. Alafu kitu kingine watakachohitaji ni medical certificate. Medical certificate kuthibitisha kwamba wewe ni certificate au barua niseme au cheti cha hospitali kuonyesha kwamba wewe au kuna magonjwa fulani hauna. Na hayo magonjwa yamewekwa kwenye website yao ambayo nitakuwa nimewekeni link hapo chini ya hayo magonjwa yote. Kwa hiyo ukishapata kazi lakini ndio utafuatilia police certificate na medical certificate pia. Yes guys, lakini form, lakini pia kuna wadhamini, pia wanataka barua za wadhamini, vyote hivyo, wadhamini wangapi na form za aina gani nyingine, vyote vitakuwa kwenye website yao, link itawekea hapo chini. Yes guys, lakini kitu kizuri kwenye hii chance, kitu kizuri ni kwamba ni watu ambao wako very communicative, yani watu ambao wanataka mawasiliano na watu moja kwa moja. Kwa sababu ukiwa na swali lolote, wameweka email yao na wamesema uwaulize wao direct. Yaani kuna kitu kile hujakielewa unawauliza. Mhm. Twende kwenye benefit. Faida gani utapata? Ndege? Yes, kwenda na kurudi, lakini watakupa accommodation, sehemu ya kukaa kwa muda wote utakuwa unafanya kazi yako ya kuvolunteer au kujitolea. Kitu kingine utapewa 1 week off kwenye each term, utakuwa unapewa muda 1 week nzima utakuwa unapewa free, lakini pia watakugharamikia huduma ya chakula, kwa maana hiyo watakugharamikia kila kitu. Lakini kwenye mambo ya hela, kwa hii ambayo naiweka mimi, hawajaweka kama watakupa hela, kama watakulipa, pana ila zile za Ujerumani zilizokuwa nimeelezea kuna hela fulani unalipwa kila mwisho wa mwezi, nitaweka hiyo link pale uweze kuangalia. Lakini hii hawajaelezea kama kuna hela watakuwa wanakupa hela yote. Lakini hapo hapo niongezee kwamba uzuri, kama nilivyosema, mtu yote unapopata kazi ya kuvolunteer sehemu yote, hii ni daraja. Umeona? Wewe una ndoto za kwenda Uingereza, unataka kusoma, unataka kwenda kufanya kazi, unataka kufanya nini? Ukishafika pale na visa yako halali, ndio muda mzuri wa wewe kuanza kutafuta kazi. Umeona Uingereza? Muda wote unakuwa kama itakuwa ni mwaka mmoja inakuwa vizuri. Unaona? Kadi mdo unavyokuwa umepewa ndio inakuwa vizuri kwa wewe kujipanga na kuangalia kitu gani ufanye. Umeona? Sio kwamba mkataba ukiisha tena unabeba virago tena, muda wangu umeshesha UK, inabidi nirudi nyumbani na wewe unabeba mzigo wewe nyumbani. Hapana. Maisha yako hivyo. Yaani wanasema safari moja inaanisha nyingine. Wewe ukishapata tu njia ya kwanza, umeshafika nchi. Umeona? Tena kihalali. Bas hapo ni kukazana, kuongea na watu, kukutana na watu kama ni Waafrika, ni kuongea nao, kutafuta chance hata kama si Waafrika, sehemu unafanya kazi, unaongea na watu, yani uwe active kusudi upate chance ya kufanya nini, uweza kuendelea kuishi UK, kupata kama ni kazi au kama kuendelea kusoma au kama kusoma kitu chochote kile. Hivyo ndivyo maisha yalivyo kwa huku gaibuni. Yes guys. So sasa jinsi ya kuapply, utaapply vipi? Nilivyosema, utadownload hizi form kwa hii kazi ambayo maalum hii website ndio iona, lakini bado kuna website nyingi, kuna vitu kama, kuna makampuni kama Red Cross, na yeye nitaweka pia link yao hapo chini. Na kama wakikujibu kwamba kwa sasa hivi hawana nafasi, basi unakaa unasubiria miezi mitano, miezi sita, una apply tena. Yani ukishapata sehemu, mtu utakuwa ukadhania, sio akishakwambia kwa sasa hivi nafasi zimejaa, basi ndio umeachana nayo. Hapana guys. Na kama nilivyosema, nishawapeni njia, nishawapeni kitu cha kufanya. Ingia Google, andika volunteering job in UK. Umeona? Zitakuja nyingi, angalia ipi vigezo vyako wewe, kama wewe unasoma, kama wewe una elimu kidogo, kama wewe umesoma zaidi, angalia ipi utakayo unaipenda na sehemu gani. Kama nilivyosema, kuna Red Cross, kuna kindergarten, unaona? Kuna shule, yani kuna kila aina ya kazi ya kuvolunteer. Kila aina ya kazi ya kuvolunteer. Umeona? Kwa hiyo angalia itakayokupendeza ndio unaitumia, au sio guys? Anyway, so mimi sina la ziada. Nitakachokufanya hapo chini nitawekeni hiyo linki, na watu kama mtafanikiwa au kama mtaapply, kama mtapata majibu na yoyote ile itakayoendelea, nitafly mkinipa update kwamba maflanjo tumeapply, tumepewa jibu hili au nimefanikiwa maflanjo. Umeona mimi nasafiri, nimefanikiwa na hizi kazi, nitafly kuwa napata update, naona kwamba vitu ninavyowaletea vina
leta outcome mzuri, unaona, na itanifanya pia niendelee kufight kutafuta fursa nyingine kwa ajili yenu. Yes guys, so kwa leo sina ziada. Kama una swali lingine, basi commentini hapo chini, na wale wengine ambao mmenitumia maswali sijasahau, hapana, ila nitakuwa nafanya from time to time nitakuwa nafanya na waletea guys na wajibu maswali yenu. Yes guys, maana kwa maswali ni mengi sana na na vitu vingi sana vya kuongelea, lakini muda unanibana, alafu nilikuwa naumwa, nilikuwa na mambo mengi sana yametokea hapa katikati, ndio maana mnaona kama wiki mbili pengine sija post video yote. Yes guys, najua video tunafanya lakini maisha mengine yanaendelea, mimi ni mama, mimi na mambo mengine ya kufanya, so ndio hivyo guys. Anyway, nashukuru sana kama mmesikiza hii video mwanzo mpaka mwisho. Naamini mtu hautokuja tena kuniuliza swali kupitia hivi vitu ambavyo nimeviongea. Kama kitu sijakiongea, basi njoo Instagram nitafute. Na wale ambao mnaulizia WhatsApp, situmii WhatsApp wapendwa wangu, situmii WhatsApp. Nipo Instagram, unaweza ukanifollow Instagram kwa jina la @granaterosemary. Yes guys, mpaka next time. Bye bye.